السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم شيخي، هابا نمسماما kionekana video hii mang'ombe haya. Mimi ndio kiongozi mkuu wa msikiti huu, naitwa Ustadh Mwazbani Mbwana Makame. Wallahi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, huu ni mwaka karibu wa 3-4 ambao tunapokea sadaka zenu. Wallahi niseme tunakuombeeni Mwenyezi Mungu sana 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 sana. Basi na nyinyi msivunjike moyo, kwani tuko pamoja inshallah kwa sadaka hizi. Kesho baada ya swala al-Eid vile vile tutaomba dua, tutachukulia na video nyingine ya kuonyesha sadaka yenu namna mlivyoitoa na sisi tumeipokea. Alhamdulillah, tunakushukuruni sana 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 sana. Sisi tuko pamoja nanyi na tunashukuru kila mwaka mnatuletea sadaka hii. Wallahi hapana hofu kabisa, mimi na wenzangu, na tunagawa kwa uadilifu kabisa kabisa kabisa. Hamna shida yoyote wala msiwe na hofu. Huwa nasimamia mwenyewe kwenye ugawaji na kila kitu. Nadhani leo itakuwa ni mara ya kwanza kusikia sauti yangu, lakini meona ni kushukuruni sana sana, na Waislamu wote wanashukuru sana kwa sadaka hii na wametuunga mkono, wanatusogelea. Alhamdulillah, tunaswali Eid, tunafuturu kwa pamoja, tunagawa sadaka zetu kwa pamoja, tunamaliza watu wanakwenda majumbani. Wallahi tunashukuru sana, jazakumullahu khaira, wa ba'da al-khair jannatun na'im, walhamdulillahi rabbil alamin.